Kutoka tushikane mkono na baba. Kwani wewe huna baba nyumbani? Mimi nasema kwa roho safi. Tafuta mruya yeyote muite baba. Hakuna kitu kama hiyo. Toto mlevi mjinga mshati. Baba baba baba. I'm telling you kwa yangu. Kwani ni uganga ama ni uchawi? Uganga ubaya yake nini? I don't think that is a problem. Tumeelewana? Kuna mchezo roundi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. English. Hamna English. Hey, sema. Sicheki na sichezi na wezi. Toboa. Sicheki na sichezi na wezi. Madam. Munaelewa jamani. Thank you very important. Asante sana. Kama nyuri ni yako. Saizi nimekasirika.